Waziri wa elimu Profesa George Magoha amefika mbele ya kamati ya elimu bungeni hii leo kuelezea masuala tofauti yanayokumba sekta ya elimu humu nchini. Aidha, Profesa Magoha hata hivyo alihepa kuzungumzia swala la wizara yake kutupilia mbali agizo la wanafunzi wenye alama ya D kusomea ualimu. Tuungane naye mwanahabari wetu Makori Ongechi ambaye yuko katika majengo ya bunge kutupa taarifa zaidi mpaka fika sasa. Nama Nimrod, kama ambavyo unadokeza ni kwamba waziri Profesa George Magoha ameshiriki kikao na wale wanakamati ama katika kamati maalum ya elimu hapa bungeni, akielezea na kufafanua masuala tofauti ambayo yameikumba sekta ya elimu katika siku za hivi karibuni na hasa mwaka huu. Kwanza likiwa ni lile swala ambapo wabunge walitaka kufahamu na kuelezewa kwa kina kuhusiana na zile kozi ambazo zinafanyika katika vyuo vikuu pamoja na hadhi ya wahadhiri, ambao waliibua masuala kwamba pengine kuna baadhi ya maprofesa ambao wanafunza katika vyuo vikuu na ambao hawajaweza kupata stakabadhi zinazohitajika katika kuendesha shughuli hiyo. Profesa Magoha akirejelea kauli aliyoitoa hapo jana kwamba huenda baadhi ya vyuo vikuu nchini vikafungwa na hata wafanyakazi katika vyuo hivyo kupoteza kazi zao kutokana na kwamba kuna ile ama uchunguzi ambao utafanywa katika kipindi cha miezi mitatu ijayo na ambao unaongozwa na ile tume maalum ya kusimamia masomo katika vyuo vikuu, kwa kimombo Commission of University Education. Lakini pia suala la pesa ama ufadhili wa serikali kuelekea katika shule tofauti nchini limejitokeza, wabunge wakitaka kubaini ama kujua ni kwa nini baadhi ya shule nchini hazijaweza kupata ufadhili ule wa serikali, ambao ni pesa ambazo huwa zinatolewa kufadhili masomo katika shule za sekondari na msingi, ikiwa ni pamoja na shule na vyuo vikuu. Kwa hivyo waziri akielezea kwamba pengine kama kuna yale mambo ambayo yamechelewesha ufadhili wa pesa hizo, basi watakuwa wakiangazia. Lakini la mwisho, Nimrod, ni kwamba kulikuwa na lile swala la baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wamejiunga na vyuo vya kusomea mafunzo ya ualimu na ambao walisimamishwa kutokana na kwamba mahakama ilitoa amri ya kuunga mkono ile kauli ya tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwamba alama inayotakikana kwa wanafunzi kuingia kusomea masomo hayo ya walimu itasalia C+, na hivyo waziri akadokeza kwamba kwa sasa hawataweza kuwasaidia wanafunzi hao, bali wata labda pelekwa katika vile vyuo vya kati kusomea masomo ya kiufundi. Kwa hivyo ikiwa ni masuala tofauti katika idara ya elimu ambayo yameibuka hii leo bungeni, na pia tutaangazia kwa kina. Sasa ni rejea kwa Nimrod, ili pia tuweze kusikiza kwa ufupi tu waziri Magoha alilongalonga vipi hapa bungeni. It means I cannot enforce the law that has already been there. But on the second question, Mr. Chairman, I was a university headmaster for 10 years. And I think this ministry is not going to interfere with the way universities are run, except to advise them, because what I used to do was to engage so that no student who is unable to pay for the exam is stopped from sitting the examination, and that is the message which I'll send to them. But there are also students from rich families who don't pay, and they should not be allowed to sit for the exam. I'm telling you, from this is something that I've gone through myself. So we cannot have a blanket rule. I used to go to the extent of background checks, to the extent that if there are 30 students who have not paid, 10 of them, if they are deserving, they do the exam. The others who have decided to go and drink their money, it is not my business to allow them to sit the exam. You must allow universities to do that.